Buda, eh Buda, nikupatie hii shilingi 1000, nikupatie simu nyingine alafu na hii nyingine. Alafu ukose kuenda kwa choo. Eh Buda bana, mimi naomba sasa unaweza arisha hapa. What problems always. Acha mimi niingie kwa choo Buda. Eh Buda, kwa nini hii yote sasa unaenda kwa choo? Singekuwa nimeshakupatia hiyo ndio ungeenda kwa choo. Simamia hapo nje bana. Mimi niko mbaya kabisa. Sasa hivi fanya arisha hapa ujiuji kabisa. Don't run! Murita! Murita, don't run!